Yo, watu wangu. It's been long, it's been a minute. Yo, so leo na introduce this video peke yangu kwanza. Hi guys, welcome to our channel. Yeah, hope mko poa. Tumeingia season ya baridi, hope mko sawa, mko keep safe. Mnavaa mask, ndomi yangu kwa mfuko. Yeah, so this morning, first let me introduce my friends. Frank Apple. Yeah, Rebel. Yeah. Okay. Na Jeremiah hapo. Yeah, so sahi tuko kwa njia. As you can see niko solo. Na leo tuko na shoot eh. But sasa kuna issue hapa eh. Yeah, there is one niko piki yangu ni ati tumekosana kidogo na muke. Issue za marriage kiasi. So na tunavaa kushoot na tujaisort bado. So tunavaa kwenda kwa set hivi itakuwa kwa mifura. Mimi na as you can see niko sawa. So leo ni kama tunaona vile tunawakini kama watu wamekasirika. Na tunaenda kwa set ya watu wengine, tunaenda kwa set ya The Morales. Pia hao ndio wanajua tuko na issue juu sasa tunaenda pia tunaenda sort issues. I think zao mazetu, I don't know. We have to find out. But tumekuwa na challenges kidogo. Amekasirika. Aliamka asubuhi sana kaenda salon. Kama mimi nimelala. So sasa ndio tunaenda kumpick and then tuende shoot. Yeah, so sijui kutenda aje. Sasa acha tulizie hapa mandugu zangu sasa kwanza kabla tufike. So issue kama hiyo, mko na issue na wife, mnafanya kazi pamoja, mtu anafaa ku react aje mkishafika kwa watu? Una react, unafika tu pale, mna react normal nini mambo ya kwenye wa upendeki kwa wenyewe, sio? By the way, so mkifika pale tuna assume mtajaribu kuficha mkwe fair kila kitu kutika in kazi kwa normal na wewe. Sasa mimi niko sawa. Smile wewe. Na kota. Yeye amesema mifura, sijui mifura mkuu ama so I think mimi niko nataka pia kujisurprise. Pia mimi. So hata haja tucheki vile kutenda au si. Yeah. Stay tuned man. Jere. Tuko hapo na Jere. Jere umeoa? Sijaoa bado. So there's advice aje watu wameoa. Wako na issue. Sasa kwa fanya meoa. Just to make sure hata kama wako na issue. Sisi wenye tuko single na tujui hizo issue. Haya. Na tuvuja moyo. Hebu ndio iko kwa ndoa. Uko single? Sijaoa au mbona nimeoa? Wewe wanyewe mko single. Wanyo watu wenye mko in a relationship basi wanyo watu mko kwa marriage. Watu mina ngoja sana nyo reaction ya Nimo sana boss. Hata yeye anajua si atujui mko sana na gani. So ndo kwa nampinia tu chini. Nione bila na kuna kusaya niongelesha. Yeah, haya. Wacha tumuone basi. Mwelezi anajewaje? Sorry. Mkubwa? Alitaka kitu. Uko sawa? Eh? Yale imesema umekazwa kwenye kwesi. Alitaka. Nini wanataka lawa?
Tunasalimiana. Salimia Frank hata basi. Kwa sala wangu. Safi. Na mimi unzalimi. Sasa leo utakuwa national. National. Team national. National. Mimi unzalimi. Ndio. Jua. Jua. Wewe hata tuni baki na salamu zangu. Ebani miss. Mimi nimekumiss. Eh? Siende hapa. Sawa, piga. Ndio enda. Ndio enda tumerudi kwa njia, tumeshapika. So, we going. Bye, believer. As black as It's a rainy day. Rainy day. Bebe? Niulize. Niulize. Kuna snap. Nitoleo Mr. Kikuku vlogiwa. Ebu toa. Nivai top sai ama niende kwa hivyo huko. Si unaenda kuchange? Wata kupigia pasi. By the way, lakini niko na swali. Sawa. Si picha. Ndio ni picha. So niko na swali. So anytime mnaongea na issue, sawa? Yes. Wale watu wakubwa wa advice ni wanakuja ngo wanapata mmepiga look kushinda hadi wenye wanakuja kwa advice. Sawa. So mbona mna duingi hivyo? Unajua saa zingine pia ni lazima mgeni akikuja akute kwa sawa nini nini. Isiko uko na issues na unakopia na issues za kupiga. Lazima choose struggle. You have to choose one struggle. But by the way, sweta ningekupatia by the way. Notice ona. Ona nywele yako na hii sweta. After hapa na chukua. After hapa na kupiga na upiga. So anytime mnaniona na hii ni mwa amenipa. Hiyo ni gift ni mimi nilimpatia. Sawa. Asante kwa come through bro. Haya, nashukuru. Yeah. So haka nikaishi mapoizu wekelewa. Basically tunataka uchukue point nini party ya maboys na ya chukue party ya madem. Venye unaambia amba hata mimi nikiangua kama dem unachacha unachachisha, lakini sasa maboys before tuji explain alishaenda. And it happens in, I'm sure it has happened in your home. But mkoba, unajua also
your issue when you're in a public, if you've never gone through accusations, then marriage you will lie. Of course, yes. Hakuna ja kuchomeana jumechomewa. Kweli. Itakuwa refu. Na unajua mwenye anachomea alisi kitu. He has nothing to lose. Yeah, I'll lose. Kunyamaza na kwa. Venye unaizima wewe ndio unakubenefit. So tunatasaidiaje? Kama sasa hivi nilisema nonsense ya kupaki imeisha. Jupia hiyo na nonsense ya kupaki mna slowing down. Mna notice kazi marriage yenu mna notice kuna growth hamna. Sasa mnaenda kutafuta huko nje mnaanza kuangalia nini atufanye kumbe mnachapana wenyewe kwa wenyewe. Wenyewe kwa wenyewe, sisi watu wengine wana grow. Hata kama tuko na issues na more, lazima tushutidai with the Moriahs. Hiyo ni lazima. Unaona? Lazima tufanye sio una notice, una hiyo kupack una slow down. Kama mnafahamu mtafute project lazima mfanye. Lazima mfanye. Lazima. Lazima. Hata kupack pack. Hata kupack. Hiyo anakuja. Usifanye. Unapiga lawa. Take it, take it. Umepaka mwa gani tunakupikia? Sio niko nataka ile kitu ulifanyia na mimi. Unarudisha wewe. Mara moja. Hata juu lakini lazima napiga. Lazima mkae chini zote. Inawasaidia. Yeah, you say. Watu wengine wana grow, mimi am grow juu ya kuchapana wenyewe kwa wenyewe kwa nyumba. Is a terrible planner. Like, mimi ni msemo mwenye nimepanga kitu, nimepanga ikifika hiyo siku huyo anatafanya. Kitu mmeagree, tunaenda sisi nini tunafanya? Uko sure? Uko sure? Hiyo siku ikifika msiako unsure, akotu even kama kuna stress vitu kumbe ameshazipanganisha na kushu. Na si once. Apo hapo sija ni choma. Na si once. Hapana si choma. Hiyo ndio hiyo. Hiyo bisha fanya communication. Nakumbuka. Tume imagine ile time kumo explain ya siku pack, but nimeshai kumwambia ngale like, so many times like, "Hey mam, manzi, at least tukipanga kitu, at least make a point ikaini important kwako. As much as it's important to me, iko important. So kitu ni important kwangu yeye. Kwani wewe deal zako si important. So deal wewe usifanye hapo. Sikiza. Ndio dada naivasha. But ina kuongea kwa mimi deal zangu mwa shughulikangi. Aone ikiwa kitu ya maana. Alafu yake anataka lengi kwewe. Tulie nini? Baba, wacha ya ukweli pakio. Sikia. Acha, acha. Baada nitamsaidia. Nikapiga kila mtu mwenye kwa round mimi anipe. Kama hata ajui nikapiga ile tuna hustle na jana nimemwambia nimekipost ikafika point anangoja mpaka nioge ikafika point niwe pack nimetayarisha hadi mtoi hadi akajipaka makeup hadi mimi mwenyewe siko sio na gari lakini nikaenda nikaoga nikatuka so nimekaa tunangoja gari pamoja ngoja wewe nioga
Mimi ndo nimemforce. Communication. Communication is very important. But then najua tunaenda na mimi nataka tuende. But tuje tuko na shida moja, hatuna gari. Hiyo stress mjia pia yeye. Pia yeye. Alafu unaona hata tuende kwa na hiyo issue kwa kwa. Alafu acha nikwambie mtu mmoja, Sid akiona mko na issue yeye he walks out. So mimi nikasema ushanifunza basi. Like mtakuwa mmeleta na juu mmeleta yako, acha nikuondoke. Akirudi ana expect ati hakuna kitu ime happen. Ati ni kama like communicate on the previous day ungemwambia for our things to be nice means sipo communicate na sipo communicate haita happen. Exactly. Alafu na yeye ange call client ambaye imagine baka niambia simu unge na client. Ya kami. Kwa na fake. Ungemwambia ni more if you have faith but ungemwambia. Ungemwambia. Imagine. Unahitaji ukalisho. Sikiza. Kuna mali atuelewani hapa na hii sawa. So, mpaka nikitafuta gari tulikuwa na yeye. Mpaka naeka. Hiyo ni after, hiyo ni after tukopana. Nime notice. Sasa ndio kuna shida. Kinaweza kupitia. Kitingo na burushia ngori. Inakuwa ngori yenu. But sasa unajua ulipea hope. Oh, acha jeje. Mimi ni kwa mimi. Lakini najua kumeka option huko mnafikiri. Wewe ndio ulikosea hapo. Kama ni kitu mlikozania sijui hata uliku. Hata ungekuwa sasa hivi umsurprise na ka gift sasa hivi acha ujinga. Wewe ndio ulikosea. Sasa hizo ndio aliharibu. Alinipigia usiku. Ha? Mimi ni kwa nipa surprise. Hata kwa najua. Ningefanya kama aje tushakafanya. Kwa najua mko mkiongea. Nimefanya surprise. Mko mkiongea. But communication bro. Secret. Tushafanya. Hata ungeloose nothing kumwambia hata dada yake. Kesho najua tunaenda lakini kumekauka. Sasa hivi gari ni noma gari mpya. Na hivyo ni nafaa kwa tunazungumza na basi. Gari lilianguka na? Ukarol. Ukiwa